wakati huu. Tunataka kuanza ibada yetu na siku ya leo sherehe zetu. Na tunashukuru Mungu sababu ubali tumefika, si ni Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Tutasimama tuanze na wimbo cha tumaini sina. Chako cha enzi Bwana tukisema asanti kwa yale yote Bwana umeweza kututendea juu ya hawa watoto wetu. Siku ya kwanza Bwana tuliomba utembee nasi, ukae nasi, na wakati wakapomaliza Bwana tutakushukuru na kusema wewe ni Mungu. Haya yote Bwana yametendeka, tumefurahia yote Bwana ambayo yametendeka katika camp tangu siku tulipokuja. Hii imekuwa ni sababu ya mkono na uweza wako. Hawa watoto wetu Bwana watakapokuwa akitoka, tunawabarikisha katika njia zote ambazo Bwana wewe wajua ni za neema. Sababu mimi Mungu tulianza nawe na maisha ya hawa watoto tukaiweka mikononi mwako. Tuajia kwamba Bwana utatembea na hawa watoto, utatembea na vijana wetu, na mpaka Bwana wakiwa wazee watakumbuka yote ambayo Bwana walisoma katika wakati walipokuwa pamoja wakisomeshwa kuhusu maisha yao. Hayo yote Bwana twajua isipokuwa ni wewe Bwana sisi hatungeweza. Tunawashukuru wazazi wote ambao Bwana waliweza kuchagua na kuwaleta hawa watoto ili waweze kufundishwa kulingana na Bwana maagizo yako. Na tunajua Bwana watakapoenda katika ulimwengu waweza kubadilisha ulimwengu, lakini sio ulimwengu uweze kuwabadilisha. Sababu yote ambao wamesoma ni ya kubadilisha wengi ambao hawakuwa hapa na kujenga miji yao, na hata Bwana kusimama imara katikati ya wote ambao ni walika yao. Ni asanti kwa kanisa letu ambao limeweza kuchukua jukumu la kuwasomesha hawa watoto. Zidi kuwa nasi Bwana, zidi kubariki hata mchungaji wetu na kubariki kanisa lote hadi wazee wa kanisa na members wote Bwana ambao huwa wanashirikiana ili hii program iweze kuendelea vyema. Bwana tunakutarajia kwa maisha mema kwa watoto wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
tukae chini. Mungu sana sana sababu hata kama kulikuwa na changamoto nyingi kubali tumefika hakika tuko na kitu ya kushukuru Mungu sababu ni ametufikisha hapa. Hata kama corona imetusukuma mahali imetufikisha lakini tumetokea tukiwa wa chini. Bwana asifiwe. Situpigie Bwana makofi. Hiyo loops yetu ya 2021 kiongozwa na PCA na Pacha Town College na tunashukuru Mungu. Wakati huu tutaingia kipindi cha introduction. Tutaita Bwana Kamunyo atu introduce kwa ana mentors. Karibu mentor. Praise God. Amen. Nimesimama hapa kuwaletea wenye walikuwa na hawa vijana. So kama naweza karibia kidogo. Mentors please. Naweza jitaja. Taja na majina. Mentor Kapita. Mentor Nelson. Mentor James. Mentor Kenneth. Mentor Charles. Na mimi naitwa Steve, ni mmoja wa mentors. Asante. Nashukuru Bwana tuwapige makofi. Tunashukuru Mungu sababu ya mpaka mahali tumefika. Tunajua Bwana ndiye ametufikisha hapa. Wakati huu tunataka kuingia pande ya kusikia speeches fupi. Yesi kosa hili na lile lingine. Niposa kila wakati tukikumbuka tunajua kwamba hakika kuna jambo lilikuwa mbele yetu tulijionea kwa macho na tuko na ushuhuda, si ndio? Wakati huu nataka tuanze na mwakilishi wa Ropas ili ataongea kwa niaba ya wote. Mchungaji elders in the skill representative na Ropas wenzangu, hamjambo? Leo ni siku kei mpia, Mungu ametupa, na shukuru sana. Kwetu sisi tulifurahia kwa yale yote tumepitia, mentors wametusaidia, na tumefurahia sana kwa yani church members kupangia yote, na tumefurahia sana. Kwa wanaume tunasikia vizuri, na majukumu yamekuwa mengi, lazima tukue responsible. Na kwa hayo, thank you. Kwa niaba ya pande ya mentors, yule ambaye ataongea. Karibu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. Kwanza ni kushukuru Mungu sababu ya kutupatia fursa hii na kutuwezesha kuwa na huduma hii. Najua ya kwamba ni wakati umekuwa mgumu, lakini Mungu wetu akatuwezesha, si ni kweli? Kwa hivyo kwanza ni kushukuru Mungu sababu ya kuweza kutuwezesha. Na jambo la pili ni kushukuru the board ambayo ni involved na ROPS program, walisimama kidete kuhakikisha ya kwamba nyinyi mmekuwa wanaume, si ni kweli? Pia nao tunashukuru sana. Lakini hatuwezi tukasahau pia nyinyi wenyewe the ROPS. Wakati sababu tulikuwa tunawaambia mfanye hivi na mnakubali kuwa watoto ambao ni watiifu. Sisi kweli tumefurahi sana sababu hakuna mtu alitusumbua. Everything you did what we used to tell you in accordance to how we wanted it to go, and you have been so good to us. We cannot regret having you. We cannot tell you that you shall come back, that we need you back, but if we were asked, ngerudi tuendelee na nyinyi. Lakini sasa hapa hakuna kurudi, si nyinyi ni wanaume sasa. Tunashukuru Mungu. Na kumalizia ni kushukuru mentors ambao tumekuwa tukifanya kazi na wao sababu ya hawa vijana ambao kila wakati tunawaambia fanya hivi, fanya hivi. Si wamewaangalia vizuri? Si tumekuwa hapo sababu ya hilo? So hivyo tunashukuru Mungu. Bwana awabariki na watendee mema. Nobody can reward you enough, it's only God. Therefore God bless you and do you good. Wakati huu tunajua tuko pande ya vijana au boys. Kuna yule mwakilishi wa wazazi ambaye anasimama kwa niaba ya hawa wazazi wengine wote. Kwa hivyo Mr. Meshek, wakati wako ni useme kitu. Habari yenu tena.
Kwanza mimi furaha yangu kubwa ni kuwaona nyinyi wote. Vile tuliwaleta hapa, ninafurahia sana kuona nyinyi wote kisha baadaye mmetoka mkiwa adults ambao tulitarajia tutawapata. Furaha kubwa ni hiyo, kisha narudisha shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Tunajua kwa wakati huu tuna wakati mgumu sana, lakini kanisa ikachukua hilo jukumu, Mungu kuwasaidia, wakaweza kuwashika mkono na kuwavukisha ngambo hii ingine ambayo iko na majukumu, na tukafurahia tena kuwa kwa mentors ambao tuliwaleta msome mengi, na ninajua kwa wakati huu mna mengi sana mmesoma. Kule nje tunawatarajia. And vile ninaona kwa t-shirt zenu, set a good examples. Ndio, wakati mnatoka kule, msifanane mseme ati nimekuta hawa wakifanya hivi na mimi nijiingize ndani nifanye vipi, nifanye vile. Tunawatarajia to set a good example ya nyinyi na kanisa letu. Sawa? Na Mungu awabariki sana. So ukiona huyo, si mnajua wazazi wenu wameakilishwa. Sawa sawa. Wakati huu nitamuita daktari sasa. Hawezi kosa jambo la kusema. Karibu daktari. Bwana asifiwe. Amen. Langu ni kumshukuru nyinyi nyote kwa utiifu wenu. Safari ilikuwa ndefu, sio? Lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu tumeweza kufika wakati huu ambao ndio tamati ya Rocks, sio? Na nataka nimefurahi sana. Mmenipa wakati mwepesi sana wakati wote. I've been so happy, you've been so good. And ninaomba hata mkienda nyumbani muwe mfano mwema kama vile mlivyo niahidi ya kwamba mtakuwa mfano mwema kwa jamii, sio? Yeah. Sina mengi, nashukuru. Mengine si mnajua tuwezi ongea hapo. Tutaongelea. Asante daktari. May God bless you. Wakati huu ni wa Bwana Mshiri kwa niaba ya wanaume. Sasa tumeongezea wanaume hawa. Asante. Karibu. Thank you so much, Bwana Elder. Mchungaji, elders, women kids, PCMF, habari zenu. Hata daktari ni kusalimia. Habari zenu vijana? Mko salama? Ndio. Kabisa. Sasa nyinyi ni vijana ama ni wanaume? Eh? Bado nyinyi ni vijana. Bado nyinyi ni vijana. Hamjambo? Mimi nilisema naitwa Francis Mugai wa Mshiri. Mimi ni chairman wa PCMF. PCMF inamaanisha Presbyterian Church Men Fellowship. Tumeelewana? Mimi ndio chairman ya hao wanaume wa kanisa la PCEA. Na tuko na patron wetu hapa, nataka wafanyie tu hivi, alafu hata asiseme kitu, wafanye tu hivi. Patron ni mkubwa kidogo, ni shida. Bwana asifiwe. Amen. Simuinue mkono tafadhali. Hey, Bwana asifiwe. Asante sana. Na hata kama sitaongea, ningesema hii program ikiisha wakuje watujoin. Wao members wa PCEA. Thank you. Patron everyone. Patron amewaambia hivi, tuko na kitu tunaita Young PCMF. Wale vijana wadogo ambao wangetaka kufuata mambo ya PCMF. Kwa hivyo baada ya hapa, wale ambao ni wa kanisa letu, tungeomba mkuje mshirikiane na sisi. Sawa sawa? Kwa niaba ya hii shule, tafadhali mchungaji niruhusu niseme hivi. Kwa niaba ya hii shule, nataka kusema, and I want to believe that mumekuwa comfortable. Are you comfortable? Yes. Were you well hosted? Yes. If you are well hosted, thanks to God. Lakini nataka kusema hivi, kama kuna mtu ambaye alipitia kashida kadogo kama hiyo tumepitia pale, ya kusema tumetoka ile hall tumekuja pande hii, kwa sababu ya stima, nasema pole. Sawa sawa, wakati mwingine tutarekebisha. Mimi nimepewa hii nafasi, nikuje nizungumze kuhusu huo mshipi ambao uko nao. Nani hana mshipi hapa? Kila mtu wako na mshipi wake? Kila mtu wako na mshipi? Mentors hawa vijana kwani waliambiwa siongee?
Mimi nataka kuzungumzia kuhusu mshipi na nataka kuzungumzia kuhusu hiyo rungu ambayo umeshika. Tuhamwe. Eh. Ni mwiko wa iko wewe. Eh. Ugu ndani yako ndio mwe tikira. Eh. Hiyo muno. Nataka kusema ya kwamba huu mshipi, hebu simama kijana, kuja hapa kijana. Huu mshipi unaona hapa kabisa. Si mnaona huu mshipi? Huu mshipi ni zawadi ambao umepewa na mzazi wako. Huu mshipi umenunuliwa na mzazi wako. Tumeelewana? Na ni zawadi. Na kwa Kiingereza huwa tunaita souvenir. Tumeelewana? Kwa hivyo huu si mshipi wa kawaida. Na kwa kawaida mshipi huwa tunafunga kwa kiuno. Si mnajua hivyo? Mshipi tu hakaku. Johero, itawa johero, sindio? Kwa kawaida huwa tunafunga kwa kiuno. Lakini huu mshipi wetu, hatufungi kwa kiuno, lakini tunawavalisha namna hii, kwa sababu ni mshipi, ni souvenir, ni zawadi, sio mshipi wa kufunga kila wakati. Tumeelewana na nyinyi? Na huu mshipi wakati umepewa na mzazi wako, unaonyesha mapenzi ambayo mzazi wako ako nayo juu yako. Unaonyesha mapenzi ya nini? Mzazi wako alio nayo juu yako. Na ndio akakupa huu mshipi ili uwe ukijifunga. Huu mshipi pia, kwa sababu mzazi anakuonyesha mapenzi, kwa kawaida huwa tunasema mapenzi ni two way. Ati ni? Ni kumaanisha kama mzazi amekuonyesha mapenzi, na wewe ukienda lazima umuonyeshe nini? Mapenzi, ndio muweze kuishi vizuri. Kwa hivyo huu mshipi ni sign ya mapenzi ambayo mzazi wako ako nayo. Na ninatarajia kwamba ukienda nayo utaenda uweke vizuri. Tumekubaliana? Huu mshipi ambao uko hapa, pia kwa Kikuyu tunasemaga wakati shida zimekuwa nyingi. Najua nyinyi bado ni vijana lakini mtapitia hii dunia. Na hii dunia iko na mambo mengi sana magumu. Wakati mambo yako magumu, huwa tunasema ujikaze mshipi, kaza mshipi. Tunaelewana? Mambo yakiwa magumu watu nasema nini? Kaza mshipi. Hiyo ni kusema ujikaze wewe mwenyewe. Zile shida ziko mbele zako, ngangane nazo mpaka uweze kusifanya nini? Kuzishida. Tuhamwe. Ati madhena mara magu kora, wona madhena magiuka, uko hamu mshipi ukega na mshipi uguo. Eno nisa ilia kuwana liyate, mshiari waku niya kuihoka ati no ihote kuiruta madhena ini maige. Tumerewana? Kwa sababu utaweza kukaza nini? Kukaza mshipi. Tumerewana? Huu mshipi tena, inaonyesha ya kwamba huyo mzazi ambayo amekupa huu mshipi, amekubali ya kwamba umetosha kuchukua some responsibilities kwa boma yenu. Zamani labda baba yako akitaka kujengea kuku, hapo anakuambia jengea kuku. Lakini kuanzia sasa atakuwa anatoka anakuambia sasa hiyo kuku tengeneza hiyo boma ya kuku. Kwa sababu umefanya nini? Umekuwa mtu mzima, umekomaa. Tumeelewana? Mkitoka hapa nyinyi nimesema ya kwamba nyinyi tena si watoto. Nyinyi ni watu ambao wamefanya nini? Wamekomaa, you are young adults. Na young adults si watoto. Tumekubaliana? Sasa nyinyi mmekuwa watu ambao wanaweza pewa responsibilities. Na hii mshipi inaonyesha ya kwamba mzazi wako amekubali anaweza akakuachia some of the responsibilities. Tunaelewana? Jukumu zingine nyumbani sasa wewe ndio utakuwa unaachiwa. Nitulai kuona wega? Ugu wadhi wona mshiari ago tigira mawira mamu waduko wana katari kukuonera. Asha, ni wala igiri ya kiladhi kiugia kutigiru wa kei? Mawira mashiyo. Sawa sawa? Asante sana, hayo ni mambo ya mshipi. Mumeshika vizuri? Tumesema mshipi ni ya nini? Inaonyesha mapenzi ya mzazi wako kwako? Na ujikaze, nasikia huyu mwanaume anasema kujikaza. Na nini ingine? Eh? Na majukumu pia utakuwa unafanya nini? Unaachiwa. Sawa sawa? Thank you so much, Kachini. Sasa nataka tuongee juu ya hiyo rungu umeshika. Hebu shikeni rungu yenu namna hii.
Kila mtu ameshika rungu yake. Kuna mwenye hana? Huyo mtu tayari anacho mama yake. Hiyo rungu ambayo umeshika pia ni zawadi kutoka kwa mzazi wako. Ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa mzazi wako. Hebu inua hiyo rungu namna hii. Unajua jogona anaweza sikia tukisema rungu na haoni rungu. Hiyo rungu. Hiyo rungu ambayo umeshika hivyo ni zawadi kutoka kwa mzazi wako. Na hiyo rungu ambayo umeishika inaonyesha ya kwamba mzazi wako amekupatia some authority. Sasa uko na authority ya kufanya mambo mengi sana ambayo huko unayafanya. Umekuwa mtu ambaye ni mtu mzima ambaye anaweza patiwa majukumu kwa sababu uko na nini? Uko na authority. Hiyo rungu pia ambayo umeshika defense inaitwaje kwa Kiswahili? Kujikinga. Inaitwa ulinzi. Hiyo rungu umeshika sasa, it's a sign of kusema ya kwamba boma yenu umepewa jukumu ya kuilinda. Tunaelewana? Liko nyikogo kama ishino umena ajuguma. Ubiwe kete ya. Ukaragire mushiye wanyu wetiguo. Naona no mnacho karume. Tene mnadi ya rungu ori ni mukoria fa feha. Karati ko mureka ga. Kiri mundu raja ye weta fafa. Liko leta ka fafa unyitete juguma na yoki mamusha managi na fafa wanyu na mukahure u. Mukaro eno ushiroka guthaka na mushiye wanyu. Sawa sawa. Hiyo rungu pia inaonyesha umetoka utotoni, umeingia wapi? Utu uzima. Ate jukumewa wena yorona niye nuwaima wanaine, nuwaigira maudu madu ke, adu wagima. Na hii ni kumaanisha kuna mambo ambayo ulikuwa unafanya ya kitoto, sasa utawacha. Sikuna mambo ya kitoto utawacha? Hebu niambie kitu moja ya kitoto utawacha. Mtu moja niambie. Hebu sema. Cheza mpira wa karatasi. Haya, nani mwingine anaweza sema kitu kingine ya kitoto utaacha? Mcheza balu. Balu ni ile inafanyagwa hivi. Hata hiyo mtawacha. Nani mwingine sasa utawacha? Sasa ujue hata hii mambo ya kutembea na vipi. Na vipi ni kina nani? Ni mahali mlikuwa? Ni mahali mmetoka? Sasa si unajua hata hiyo stage umeachana na hao watoto, sasa umeingia stage nyingi? Nyingine. Tumekubaliana hivyo? Na kuna jambo moja ambalo nataka ufanye. Hii rungu hii nimeshika hivi. Wakati mzazi anapatia mtoto wake, kama wazazi wenu wangekuwa hapa isipokuwa ni hii mambo ya corona, hii rungu ungepatiwa na mzazi wako. Na wakati mzazi anakupatia, hebu simama kijana. Unajua vile anakuambia? Anakuambia mwana. Mwana ni nani? Mtoto. Ni mtoto. Na nikisema tumekuwa mtu mzima usifikirie utakosa kuwa mtoto wa baba yako ama mama yako. Bado wewe ni mtoto wa nani? Kama vile mimi ni mtoto wa wazazi wangu. Hata wewe bado utabaki kuwa mtoto wa nani? Kwa wazazi wenu. Sawa sawa? Kwa hivyo ukisikia mtoto wako, mzazi wako amekuita kuja hapa mtoto wangu, usifikirie amefanya nini? Amekutusi, hajakosea. Tumeelewana? Hiyo nataka muelewe vizuri. Sasa huyo mzazi wakati anakupatia hii jogoma, angekuambia mwana, si tumesema mwana ni mtoto? Mwana ke. Sike ni kupatia mtu? Na ukijoini hao majina mawili kusema mwana ke, utaitamka na mnaana na Kikuyu? Mwana ke. Ateo? Mwana ke ni nani? Sini huyo mtu ametoka kwa utoto ameingia kwa stage nyingine. Sasa ni kumaanisha ukipatiwa hii tuhuma, sasa umekuwa mwana? Mwanake, umetoka hiyo stage ya kitoto, umeingia stage ya utu uzima. Sawa sawa? Hayo tu ndio nataka kuambia kuhusu hiyo rungu, wekeni chini. Lakini hiyo rungu, tumesema kusubiria, uende ujituze. Ndio hii inakukumbusha rules ya 2021. Tumeelewana? Tumeelewana vizuri? Yes. Basi.
Mchungaji, nafikiri hayo tu ndio naweza sema kuhusu Mungu na kuhusu kishiko. Lakini naomba tu nafasi kidogo na tukatae tu kwa matano niongee hawa vijana kidogo. Kuna jambo nataka kuambia tafadhali. Ninyi ni watoto wadogo, si ndio? Na sisi wakati tulikuwa tukitahirishwa, tulikuwa tunatahirishwa tukiwa watu wakubwa kushinda nyinyi. Lakini there is a lot of expectation dunia iko na inatarajia kwetu. Na pia sisi kama kanisa kuna ile expectation ambayo tunatarajia kutoka kwenu. Na mimi nataka kuambia kuanzia leo mkitoka hapa nyinyi ni ambassadors wetu. Ambassador wetu namna gani kwa Kiswahili? Mabalozi. Nyinyi ni mabalozi wetu. Mahali popote mtaenda mjue ya kwamba nyinyi ni mabalozi wa groups ya PCEA Naivasha. Tumeelewana? Na balozi, balozi ni yule mtu ambaye hufanya mambo ambayo ni mazuri. Balozi ni yule mtu ambaye huwa anatetea nchi yake. Kwa hivyo hata mimi natarajia nyinyi mkienda huko nje mtakuwa na picha nzuri ya kuonyesha. Mtaonyesha ya kwamba nyinyi ni watu ambao mlipitia stage ambazo zinafaa. Nitorai guwana. Ate nyinyi mure atumwa itukumwa na gieno muthi. Niguo. Kumogo thiere. Muthi munania bishajega. Muthi muonani ati muri andu mararirirwo na njirere yagirire muri andu maratarirwo ria kwagirire na ni muguthi mwire nginya imwana icio ingi atiri si mutakuta vijana wengine huko mwende muambie tulipitia ropsi ya Naivasha PCEA na ilikuwa nzuri na hata muambie mungetaka wakuja wapi wakuja huko wapitie hayo mambo ambayo mliyapitia ama yalikuwa mabaya mudoroni mudoroni kaudukoruni niwe uko na igoro wanyonie nani alikutana na mambo mabaya hapa. Nani alikutana na mambo mazuri? Kwa hivyo nyinyi wote mlipatana na mambo mazuri, si ndio? So endeni muwe ambassadors wetu wazuri ambao watatusimamia vizuri. Tumekubaliana hivi? Yes. Labda ningetaka tuongee sana lakini kwa sababu muda umepita, nataka niseme Mungu awabariki. Mkienda nyumbani msalimie wazazi wenu na muambie yale mazuri nilipitia hapa. Sawa sawa? Yes. Mungu awabariki. Tukiona siku ya leo tukiitwa wazee tutamshukuru. Kwa hivyo tunamshukuru Bwana kwa yale yote ameweza kutendeka kwa hawa watoto wetu, wamekuwa ni baraka sana na pia hawakuwa baraka isipokuwa ni kwa tulikuwa na Mungu wetu. Pia ningetaka kushukuru hii institution Naivasha Boys Boarding School kwa kuweza kutupatia nafasi ili tuweze kuja na tuwe na hii program siku ya leo. Kwa hivyo namshukuru chairman wa school board na pia the head teacher sababu walipoketi na tulipoomba nafasi ya kuwa hapa walikubali tuje ili tuweze kuwa nanyi na siku ya leo pia wakati tunataka kuondoka hakuna jambo lolote mbaya isipokuwa mazuri tumeanza kupata. Kwa hivyo wapokee shukrani zetu. Hatuwezi sahau kanisa. Kanisa imechukua jukumu kubwa sana. Na tukiongozwa na mchungaji wetu ambaye kule kwetu tunaita moderator wa cut session. Na hawa hiyo cut session ambayo ni mchungaji na wazee wa kanisa. Na walipoketi na wakatupatia ruhusa ili tuwe na program ya kuwa na nyinyi vijana. Tungetaka kushukuru kanisa kwa yote ambayo yameweza kutendeka. Imetumia fedha nyingi ili iweze kutimia na iweze kukubalika kila mahali na pia nyinyi muweze kuifurahia. Kwa hivyo asante sana mchungaji wetu kwa yale yote ambayo umeweza kutusaidia nayo, umesomesha hawa watoto, umewapatia mambo mengi ya maisha yao, tunakushukuru sana. Pia kwa pale tuna elders ambao wamekuwa wakija kuwaona
na wale wengine pia tunawakilisha, pia tunawashukuru sana kwa yote ambayo yametendeka. Hatuwezi sahau kuna hiyo ropes board ambayo inaketi chini ili iweze kuwa na mpangilio mzuri. Pia tunashukuru hiyo board kwa mipangilio mizuri. Mimi nafikiria mipangilio sijaona nyingine kama hii. Imekuwa ni mipangilio mizuri sana. Hakuna jambo, sasa ni siku tunaelekea mwisho na hatujapata jambo lolote ambalo limetokea katika kampu. Kwa hivyo ni kuonyesha kulikuwa na mpango mzuri sana. Hiyo mipango pengine haingeweza kufurahi kufaulu bila mentors. Hawa mentors sijui mumewajua kwa majina. Mumechukua namba zao za simu. Mchukue namba zao za simu. Hawa ni watu wa maana sana katika maisha yenu. Hamu katika maisha yako wewe sasa. Na wewe unajua nani mlikuwa na hawa. Enendeni mkiwaombea na kuwaona na hata kuwatafuta mahali wako mara kwa mara. Ujue hawa nyinyi mnalala, hawa walali. Mkikula saa zingine hawakuli. Wakati huu wote wamekuwa wakishughulikia mambo yenu. Kwa hivyo mentors, Mungu awabariki sana kwa ile kazi ambayo mumeweza kuyatenda hizo siku zote. Sijui kama naweza sahau mzazi. Siwe kila mtu hapa na mzazi. Na kama hauna mzazi, si kuna mtu alikuleta hapa? Utamwambiaje ukirudi? Ujue alijitima. Wengi wao waliwacha mambo mengine wangefanya na wakakuleta hapa ili wabadilishe maisha yako. Wazazi tunawashukuru sana. Mzazi yeyote ambaye alichukua nafasi ya kumleta mtoto wake hapa, yeye ajue hata katika vitabu za Mungu hata sahaulika. Sababu isipokuwa ni wewe ambao pengine utajipotosha, wazazi wako walitaka ukawe kijana mzuri kama vile tumeambiwa na huyo PCMF representative. Vile mtasimama vizuri. Na tena, si nini hata nini niwapongeze. Sababu ya kuwa watoto wenye heshima, watoto watiifu, watoto ambao wanatii yale yote wanafundishwa, hata nini nikiwashukuru sana. Kuna mtu mmoja pengine, na mimi najua ni rafiki yenu sana, anaitwa Daktari. Si amekuwa rafiki yenu? Nani wangemwombea Mungu amweke miaka mingi? Ama hakungetaka kumuona tena? Kuomba Mungu ili hata wewe kuna wakati utapata kijana hawe kama wewe. Kuombe Mungu akute ule Daktari ajaritaya. Bado hapo katika kazi, si ndio? Sababu yale yote mnaona yamekuwa mazuri ni kulingana na masomo na yale yote huyu Daktari alitaka nini mfaulu. Mwisho, tulikuwa tunakula. Wale watu walikuwa wanafika kwa miadi. Hiyo department ya hospitality tunawapongeza sana. Mlipata chakula wakati kilichokuwa kinatakikana, wakawapatia chakula kizuri na pia walikuwa wanaweka maandalifu yote ili tuweze kupata chakula kizuri. Mwisho, mchungaji ndio niweze kukaa chini. Usafi ilikuwa namna gani? Si kuna watu walikuwa huko unaona ni very clean, isn't it? Kuna wengine pengine mahali tumetoka hatujaona mahali pasafi kama hapa. Si ndio? Hapa tumeona ni pahali pasafi sana, pamewekwa sa... sijaona hata kwanza pengine chama nitakuja tabia siku. Mahali kuna maji, nyingi mahali umekuwa kuna maji kama hii. Kila mahali unaenda iko maji ya kunua mkono. Ni ya nini? Ni sababu tunatakiwa tuwe wasafi kila mahali. Hii shule tuipigie makofi. Kuwataja, na shukuru sasa. Munajua the spouse of our reverend? Uja mizema pia tuwa simama tafadhali. Simama tu, pegine watoto wakujui. Mupigieni makofi. Basta, uja vya mchungaji, na mchungaji wetu. Vya natungaga ye. Kwa hivyo, mkimuona mahali salimieni ye, ye mama kanisa. Si mkimuona mtamsalimia? Sababu anafanyaga kazi zuri ya kutuza nani? Ya kutuza mchungaji. Pia wenye picha, wenye mnatupiga picha na wengine wale tumekuwa nao, ninawashukuru sana. Oh, sorry. Mchungaji sitasahau watu wawili. Wale mzee wetu, simama tu. Na dada yetu sasa hapa nitakusimamisha.
hawa ndio wamekuwa masikio ya wazazi wenu wakati mlikuwa mbali na wazazi wenu. Na wamefanya kazi nzuri sababu kila siku lazima wasiliane na sisi. Na tunawapongeza sana sababu wao wazazi walichagua watu ambao wanapenda watoto wao. Hawa ndio wamefuata chochote ambacho kinafanyika katika camp. Wamekuwa wakilala kila siku wakijua nini kitendeka. Simwapigie makofi. Asante sana na Mungu wetu aweze kuwabariki. Tunashukuru Mungu mpaka mahali tumefika. Hakika ni mkono wa Bwana. Wakati huu uko na wimbo. Si ndio? Ndio kamino. Wakati umefika wa kualika mchungaji wetu.
Bwana asifiwe. Amen. Good evening. Kwaje? You are moving on well, eh? Yes. Ninajua watu sasa wanangojea kesho ifike. Na tunashukuru Mungu sababu kila kitu na wakati wake. And today we want to thank God for this far that he has brought us. Mmekuwa hapa siku ngapi sasa zinaisha? How many days? Eh? 11. Oh. Oh, wonderful. Na ningependa kuwashukuru sana kwa maana hatujakuwa na kisa chochote. Na ukosefu wa nidhamu na mmekuwa watu obedient, watu watiifu. Mmekuwa watu watiifu na hayo mambo yote tunashukuru. And we also want to thank the team that has been mentoring you. Na bado wataendelea kuwa mentors wenu. Na niposa tunasema chukua namba yake ya simu sababu mnaweza kuwasiliana hata tukitoka hapa. We need mentorship. Hata sisi ambao ni wakubwa, we have our mentors still even in our old age. So mentorship haitaishia hapa. Hata ukienda kule unaenda, look for mentors who are appropriate. Na shukuru Mungu pia kwa kamati board ambayo imeshughulika kwa mambo haya yote. We want to really appreciate the good work na kupanga mambo haya. Hata ingawa wakati huu ni wakati ambao si wa kawaida. So we are grateful to God. And now this time in our pass out, because this is our pass out, our graduation, kama ni kawaida, ni siku za kawaida kungekuwa na wazazi, na tulikuwa tumeiweka kesho, tulikuwa tunatarajia itakuwa kesho, lakini sasa mambo ikabadilika. Wazazi wangekuja, kuwe na boeboe na shamra shamra, hapa na pale mambo mengi. But we have been forced to work the way the environment is and the circumstances allow. So it is our pass out. Na haya mambo yote tunachukua yatafikia wazazi wenu kule nyumbani. Na itakuwa ni your own history making, na sana sana utakuwa na mahali pa kulifa katika hizo video na zile picha ambazo zinapigwa. So we want to appreciate each and everybody ambaye amehusika katika mambo haya, daktari na wengine wote, wazazi, representatives, Women's Guild and all of us. We are so grateful. Na mzee wetu pia bwana Amushirika wa chama wa wetu. Yangu itakuwa very brief, just like the others. Na theme yetu imekuwa, let no one despise you, set a good example. Na sasa tukiondoka, because we are going to set an example wherever we shall go. Tunaenda kuchanganyika na wengine. Ningependa kuyanena maneno ama kuyasoma maneno ya Yesu, Mathayo 10:16, Matthew chapter 10 verse 16, Jesus speaking to his disciples, speaking to his followers, Matthew 10 verse 16, he said, he told them when he was giving them a charge. He said, I am sending you out like sheep among wolves. Therefore, be as shrewd as snakes and as innocent as doves. But I am sending you out like sheep among wolves. Therefore, be as shrewd as snakes and as innocent as doves. Angalieni mimi na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Ama wengine wanaweza kuita jiwa. So these are ones that Jesus was gave to his rather he gave to his disciples. Na hata nasi haya ni maneno ambayo ningependa tuende nayo nyumbani na popote tutaenda. Na kama vile Yesu alilinganisha wanafunzi wake, wao ni kondoo. Kondoo ni watu watiifu, ama ni mnyama mtiifu.
Kondoo hana mambo mengi. It's not like even a goat. Hakuambia, I'm sending you like goats among the wolves. Sheep ni mpole. Kondoo hana mambo mengi. Kama vile ambavyo sisi tumetengenezwa na tukaambiwa mambo mengi. And so we believe that the mentorship that we have given to you is adequate for you. Popote utakapoenda, usimama wima without being swayed away by any form of doctrine, any form of teaching. Na Yesu anapowaambia nendeni kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Wolves belong to the dog family, but who yeye ni mbwa wa kichaka na ni mbwa mkubwa kidogo kuliko wale mbwa wa nyumbani. And they are or carnivores. Wanakula nyama. And so akiona mbuzi atakula mbuzi. Wolves, because yeye anaona chakula yake. Mbuzi ni mpole. And you know, wolf being a wild animal, he knows how to hunt. Atajua. Na maisha yetu tunayoenda kule nje, kuna watu ambao wanakaa ni kama wolves, ambao wanakaa ni kama mbwa mwitu. They will have no mercy on you. Maisha kule nje, wewe unaonekana wewe ni mtu mzima, wewe ni mtu mkubwa. And so even in the nation, kuna sheria ambazo ukipatikana uko nje ya sheria, kuna sheria ambayo itakuadhibu ya nchi. Because you are growing. And so we are being asked, vile Yesu amesema, but be wise as serpents and as harmless as doves. Wolf, ukiandika wolf, jina ukiwa ume ile tunasema acronym WORF. Wolf. Acronym ya wolf. Na hamkuja na mahali pa kuandika. But you be referring here. And I also know you are keeping some in your memory. W means that win. Oof. W means win. O stands for all. All. Win, all. Hiyo ingine ni L. L inamaanisha lose. Lose. Win, all, lose. F nayo, fight. So jina wolf inamaanisha win or lose fight. Can we say that? Win or lose fight. Again? Win or lose fight. Kule tunapoenda ni kama vita tunaenda kupigana. And that is why our theme inasema set a good example, because others can set an example for you, which is not necessarily a good example. So you have to set a good example. And if you set a good example, then it means wengine watakufuata. Na hata ukiset a bad example, bado kuna watu ambao utapata wateja wakukufuata. But as we are saying, set a good example. Tujue katika kuset a good example, there are things that you need sometimes to overcome. Kuna marafiki wambaya ambao you have to shake them out and refuse that company. There are some teachings ambazo utakata because you are fighting in order for you to win. Unaposhindwa ku make the right decisions ama kufuata maadili mazuri, making the right decisions, making the right choices, you are going to lose. Because life is about making choices, making the right decision, choosing the right thing. So it is win or lose the fight. Win or lose, fight. But to us, we know, we have given you what it takes. Ijapokuwa imekuwa ni wakati tu mfupi tumekuwa nani. And we believe that you are going to win, you are not going to lose. Hallelujah. Amen. So don't fear the wolves.
For you, you will say, me, I am winning against any wolf that will come by my way. Because I am equipped. Umepewa life skills. Umepewa mambo ya endurance. Mambo ya making decisions. Managing stress and everything. So we believe that we are setting you out as winners, not as losers. Hallelujah. So you are winners, all of you. Na ningependelea labda after 20 years or so tukutane na nyinyi. Wakati huo tutakuwa wazee zaidi ya vile tulivyo. Uniambie mchungaji, unakumbuka ile rocks ulikuja kule, kuna mafundisho tulifundishwa 1 2 3 na hayo ndio yameniweka mpaka wakati huu. You will also find yourself mentoring other people. Kama vile nafikiri ni chairman amesema, enda uambie wengine. Lakini ukifuata yale ambayo tumefundishwa. So any wolf that comes on our way, it is either you win against it or you lose. But to us, it's about winning. So tumesema W means? Win. O? Or. L? Lose. F? Fight. So together? Win or lose. Fight. Amen. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. So now as we charge you to move out. Sababu tumewapea mpaka certificate. Lakini certificate haina maana kama wewe hautaenda kufanya vile ambavyo umefundishwa na pia yale mengine utaendelea kufundishwa. And I'm sure maybe as time goes by, coordinator, kuna mambo ya follow. So you will be following because we don't want just to be a 1 or 2 weeks event. This is something that goes for life. Kwa hivyo tutakuwa tukiwafuatilia because that is how ROPS program is. ROPS yetu ya Naivasha this year. So we want to give you charge now and you are going to pray this prayer to repeat after me. Dear Lord, yeah. I thank you for my life. I thank you for my parents. I thank you for my guardians. Teachers. My fellow colleagues. And the church. Thank you for all those who have participated. Thank you for all those who have participated. In making me who I am today. In making me who I am today. Thank you for seeing me through. Thank you for seeing me through. A successful transition. From childhood to adulthood. And now, dear Lord. I commit my life to you. That you may guide me. And direct my steps. Help me. To always do the right things. To always associate with the right people. And to make our lives in the right way. Make me a winner and not a loser. Help me to set a good example. And now, O God. Help me to achieve my dreams. And to always remain your faithful follower. Amen. Amen. Let us pray. Again, our God and our Father, we are so grateful that you have given us this opportunity to mentor our young people and to help them to transit to the other stage of life, young adults, successful. We are so grateful for each and everybody who has participated in making this event a success. We really want to thank you, Lord, that despite the challenge of COVID-19, you have protected each and every participant in this camp. We want to thank you for the parents who have offered themselves to give us their children so that we can take care of them. May you bless them. We want to thank you, Lord, even for these young adults, oh God, who have
taken and carried themselves with a lot of respect, with a lot of obedience. We want to thank you for them. And now, God, we pray that you will see them throughout their lives as they also go to the other stage of life, as they go to secondary school. Lord, may you be with them. And our prayer, as we have said, is that they will be able to set a good example to the others, and that there is no one who will despise them, O God. And when despised, they will be able to prove themselves capable, and they will be able to prove themselves that they know their way and they are objective in whatever they do. So, Lord, I speak your blessings upon them. Bless their parents, their guardians, and all people who will be of close relationship to them, that in their lives, these young boys will never live a wasted life in the name of Jesus. So, Lord, I speak your blessings and breakthrough in everything they do. And now, as we commission them, Lord, to the world, make them winners and not losers. Let them succeed. Let them be people of value, people who will be followed by others because of the good things they will be displaying. And now, go into the world in peace, in joy, ready to win and not to lose. And may the Lord keep you and guide you. May his face shine upon you and be gracious unto you. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Let's appreciate our Lord. And together we say the words of our theme. You, even as you prepare to go home tomorrow, go in peace. We know that the exam has come out. You will have a lot of surprises, good surprises, because yes, amen. Kuna wazazi wanatupigia, wanataka wawaambie, lakini tunasema hapana, ngojea. So that iwe a good surprise. But I can tell you that wewe umeperform vizuri. Na tulisema how to receive your matokeo, si ndio? Accept what has come, hiyo ndio yako. Hata ukishinda ukishtuka, na pia haujafikisha labda vile ulikuwa unataka, hakuna kitu utabadilisha. But accept and move forward. God bless you. We thank you for each and every moment that we have stayed together. Wale ambao wa PCA tunaendelea taendelea kuja kanisani, all this time you are not going to church. Na kama wewe si wa PCA, enda kanisa yako. Are we together? Enda kanisa yako, that is where you will be fed and be mentored in the right way in our churches. Si wengineko katika makanisa yetu. Na mafundisho ni mengi huko nje, lakini tunajua in church we have right teaching. That one I can tell you for free, that you will not have it wrong when you remain in God. So God bless you and God keep you. So maybe tonight I'll get it for any announcement. Tumefika mwisho wa graduation yetu ya 2021, Lobes 2021, na sifa na utukufu simurudie Mungu. Sababu tuliomba tukianza, kutoka wakati tulianza kuanza hii program, na tunajua ya kwamba kuna mahali ilifika, tukaona kama mambo imefika mwisho, lakini tukarudi kwa magoti na Mungu wetu ametuonekania. Tukirudi kule tuko na shukrani ya kuambia Mungu, hakika wewe ni endeleza pande yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, all the best as you join your families. Thank you.